Wizara ya mambo ya nje ya Kenya imetangaza majina ya Wakenya ambao bado wako chini ya ulinzi wa polisi nchini Tanzania, huku ikikiri kuwa raia wake walihusishwa katika vurugu zilizotokea katika sehemu mbalimbali za Tanzania wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumatano Oktoba 29 mwaka huu. Wakenya hao watatu wakiwa hai na wawili wakiwa wametoweka walikuwa sehemu ya raia 13 waliokumbwa na vurugu hizo za wiki kadhaa zilizopita, huku raia wanne wa nchi hiyo wakikamatwa na kuachiliwa bila masharti. Hata hivyo, Samuel Gagila, mratibu wa utalii, Steven Ndungu, mfanyabiashara, na George Madila Odhiambo wapo chini ya polisi mjini Arusha na Dar es Salaam.